Kumbuka tarehe 11 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2026 tulipitisha mabadiliko ya wajumbe wa bodi ya kanisa la SDA, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuizindua rasmi hiyo bodi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ambayo inaundwa na wafuatao: Bwana David Mpwani, naomba usimame. Asante. Magulilo John Mwakalonge, huyu nimepata taarifa kwamba amefiwa na mzazi wake. Na Bwana Matias Ejidi Mavanza, asante. Na Bwana Shebatu Nicholas Msaki, asante. Bwana Joseph Fidelis Mugwabi, asante baba askofu. Na Bwana Enoki Marwa Sando, asante. Ndugu zangu, leo tunaizindua rasmi hii bodi ambayo kwa mujibu wa sheria imekuwepo tangu tarehe 11 mwezi wa 3 2026. Ndugu zangu wajumbe wa bodi, mmepewa jukumu la kwenda kusimamia mali za taasisi ya kanisa la SDA. Niwaombe mwende mkatekeleze jukumu lenu kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa bodi za wadhamini sura 318, vile vile kwa mujibu wa sheria za kanisa. Nyinyi mmepewa hiyo dhamana kwa niaba ya waumini. Waumini wanawaamini, na mimi kabisa wasi na waamini, kwa sababu ninyi mnaenda kutekeleza majukumu ambayo mimi natakiwa niwasimamie. Kwa hiyo niwasihi sana mwende mkatekeleza majukumu yenu kwa vizuri. Mali za kanisa ziende kuwa kwenye mikono yenu salama, na waumini waende kuona kwamba ninyi ni watu sahihi katika kusimamia mali zao. Niwashukuru sana, niwatakie kazi njema ya kusimamia mali za waumini wa kanisa. Asanteni sana. Mheshimiwa Kabisa Waziri, kwanza tukushukuru sana. Na kikao cha leo the one stepping stone kwenda kwenye mafanikio ya bodi hii. Nafikiri huu ni mwanzo mzuri na malengo mazuri ya kusaidia taasisi za dini katika nchi yetu kwanza kuwa na utulivu, maana malengo makubwa ni kuwa na utulivu, ziweze kufanya kazi yake katika mazingira rafiki, na waumini vile vile pia kuweza kuwa na imani, ili malengo yaliyokusudia katika taasisi yao dhehebu hilo basi yaweze kufikiwa kama ilivyokusudiwa. Na niseme tu ya kwamba hiki kilichosema na wenzangu, kuna haja kubwa ya kufungua mlango na sisi tupate nafasi ya kuweza kueleza mfumo wa kanisa ulivyo, na kuona kwamba kama kuna mahali ambapo tunaweza tukapata ushauri kutokana na mujibu wa sheria ya nchi yetu kwamba hapa, lakini mkifanya hivi itakuwa bora zaidi. Maana hapa naamini kwamba hii organ ni kuboresha zaidi, na sisi tunatamani kuboresha zaidi.